na wabunge members of parliament fulani huko, sitaki kuwataja majina na wananitaja mimi majina, lakini wao ndio wana support huyo mtu. Tafadhali leave my children alone. Nataka kujilelea watoto wangu mimi mwenyewe, nataka kuwakemea mimi mwenyewe. Hilo jambo tu ningetaka kuuliza. Huyo mzee mwingine ako na watoto wake lakini yashughulikii wake. Mimi ameona nzuri kwa watoto wangu. Yaani unataka kuninyang'anya watoto nikiwa niko hai. Anaona wangu wako sawa. na wabunge members of parliament fulani huko, sitaki kuwataja majina na wananitaja mimi majina, lakini wao ndio wana support huyo mtu. Tafadhali leave my children alone. Nataka kujilelea watoto wangu mimi mwenyewe, nataka kuwakemea mimi mwenyewe. Ningependa kushukuru sana Akothee, Ekodida, Musilia, maana wakati walipiga kelele sana kwa social media, mambo yameanza kuwa mazuri. Hajakuwa mazuri 100%, lakini at least somehow. Na kwa sasa niko na watoto wangu Sky na Dani, niko na wao. Vile wanaogopa kamera sana, wanaona kamera wanaruka, maana comments zile zinakujanga. So wako hapo, na Mungu abariki sana msichana ambaye ako UK, ambaye alipiga kelele social media. Sasa wako, sasa nituendelee kuwaombea polepole Sky, ili mawazo ya shetani yafanye nini? Iwatoke. Bado wako na mawazo mengine hapo, waendelee kutoka na hiyo mawazo polepole. Unajua healing is a process. Wangapi wanasema ni ukweli? Healing is a process. Usiseme sasa mbona niliwaona na mzai tena wako wapi sai? Healing is a process. Lazima wapone polepole mpaka wakuwe wako sawa. Amen. Na wawe wako sawa. Tumekuwa na wao weekend, bado tuko na wao and they are good. Millionaire kama nilikuwa Marion, lakini Marion pia ni ng'ombe ingine. Maana sasa mimi ningetokea kwa TikTok nianze kulia nikisema vile maisha imekuwa ngumu. Najua kuna views kubwa, kila mtu angemsaidia Kenya. Angekuwa ameanza biashara na ameendelea na maisha yake. Wangapi wanasema ni ukweli? Lakini hakufanya hivyo. Mahali unamwambia hivyo anaruka pande hii. Unamwambia hivi anaruka pande hii. Publicity is publicity. Hata hiyo publicity Marion yakitolewa nguo, it was a publicity. Ingemsaidia bado. Marion si kama wewe, haujulikani mpaka na chifu wa kwenu. Marion anajulikana na kila mtu saa hii, is a public figure. Wangapi wanasema ni ukweli? Lakini sasa Marion na yeye nilienda Narok nikachinjiwa mbuzi kwa ajili ya Marion na Wamasai. Najua Marion ni Mmasai. Nikaambiwa asante kwa kusaidia Mmasai mwenzetu. Mbuzi mzima na nikabeba nusu. My own mother alikufa na mimi. Mpaka dakika mwisho kanisa iliisha, kanisa iliisha. Watu wote wakaenda, mpaka wale wazee wa kanisa walikuwa wanapenda, wote wakaenda. Sasa hawa wazee wengine hata walishakufa. Mimi bado niko hai na ninahubiri, na natafuta kiti ya Kasarani. Kuna mhubiri alishikwa na scandal ya Mwende. Wangapi wanakumbuka ile case, scandal ya Mwende, ile ya mdomo kando hiyo? Alikuwa aitwa Njoroge. Wangapi wanakumbuka huyo mhubiri kwa aitwa Njoroge? Wa kanisa ilikuwa Cabanas. Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa kuja kwangu tunakaa. Wakati alishikwa na scandal nilimpatia moyo sana. Nikamwambia usijali, kuna mtu hana makosa, ni vile makosa ya mtu ijajichora. Lakini akaingilia pombe, anakunywa asubuhi mpaka asubuhi. Na ni pastor. Sasa alibackslide. Ni kwa sababu aliona kanisa ilikuwa na hold watu kama 10,000, yabaki watu 5. Akaanza kukunywa asubuhi, anakunywa saa 7 anakunywa, ni depression. Jamani, tuombeangeni watu. Kama hatungeshika Marion, pengine hata sasa angekuwa amejiua. Lakini Marion anajua mahali anaweza piga simu alipiwe nyumba.
na bill zake zilipo, hata kama sio mingi, maisha yake ifanye nini? Iendelee. Huyu pastor akaanza kuwa na shida ya lungs. Lungs zinaitwaje kwa Kiswahili? Ati mbavu. Ati maini. Figo ni kidney. Uhuru alipelekwa mpaka akatoka zote. Hata akatangaza akasema kama mimi nimetoka TikTok na nimetoka Facebook. Imagine president. Imagine page ya Ruto afungue hivi. Kasongo, Elichapo, we mwenda wazimu, muuaji, muizi, utakufa, watoto wako watakufa. Na ikiwa mtu anaitwa Ruto ako such strong, even you are supposed to be strong. You are supposed to be strong. Najua you are passing through hell. Toa hii picha wewe hapa. Hata Mwende mwenyewe alikufa. Mwende alikufa kwanza, alafu nani akakufa? Pastor. Don't allow people to kill you. People are able to kill you. Na watu wanaweza kuleta perspective uone kama unachukiwa na kila mtu. Sio kila mtu anakuchukia, si kila mtu ako na hizi simu. Wamama ambaye wanapiga votes, wanapiga kura hawana hizi simu. Wale watu wako na hizi simu ni Gen Z. Only 3% ya people ndio wako na hizi simu. Na mimi nashangaa sana mtu ambaye anaitwa Andrew Kibe. Andrew Kibe anasimama kwa social media kutukana Steve Simple Boy. Anasema ya kwamba ako na sura mbaya. How can you say mtu ako na sura mbaya? Eti wanasema Steve Simple Boy hafai kuzalisha, hafai kuwa na mke. Ati kwa sababu watu kama hawa wanafaa kuuawa Kenya. Maana ya sura mbaya. Nani ameambia Andrew Kibe yeye ni handsome?